kuingiliana vitu ya upuzi. So mnataka tutembee mguu wote ama mnaona hiyo weka wale zida nimegundua pia unaamini kwa umaskini. So many people wenye unaona wanaongea saa yote matope ni kwa sababu wanaamini kwa umaskini. Hawana matumaini. Ndugu yangu Kalwale, afadhali hata ungewacha kasi ya siasa na ufungue clinic. Labda ungekuwa better. Tunda wewe mtu mzima kama ningekuwa nimesema sitajibu hao wengine kwa sababu labda waelewi. Nilikuwa naona hata wengine wanapiga kelele hapo wale watoto wetu nikasema hao labda hiyo watoto hawataelewa. Na mimi naombea watoto pia wajue biashara, wajifunze na mambo mengi. I've worked from when I was 14 years my friend. Nilifungua biashara yangu ya kwanza na matunda na vitu mingi. So wacha kunikashifu watu sijui 20 million. 20 million ni pesa kidogo. Kanisa wenyewe walikuwa wamechanga pesa mingi sana. Sisi kwenda kwa maramba ya kanisa 20 kwa sababu tumekosa kazi ya kufanya. Mimi sijetosheka na zina chochote ya kusema ati nimetosheka. So Kalwale, wacha maneno uganga. Amini Mungu kwanza. Na wacha propaganda, wewe umekuwa mzee. Please, wacha propaganda.